tarehe 9 mwezi wa 8 2022 mulichaguliwa kama rais na deputy wake. Sisi tunajua hivyo, na niseme ya kwamba wewe naibu rais unajulikana kwamba umezunguka sana katika jamhuri yetu ya Kenya. Na kushukuru siku ya leo kwa sababu ya kuja kushirikiana pamoja nasi tuweze kusindikiza our deputy governor. Unajulikana kama msema ukweli. Hiyo ndio jina ingine lako, a truthful man. Na mimi nataka niseme hapa Lamu, mimi ndio truthful man wa hapa Lamu. Na leo hii nitaongea ukweli kama vile naibu wa rais unaongeaga ukweli. Niongea ama nisiongee? Mheshimiwa naibu wa rais, mlikuja hapa na president na mkatuambia mambo mazuri sana. Mimi nataka niseme kwamba mimi kama senator wa kaunti ya Lamu ambaye anawakilisha watu wa jamii zote, wananchi hawa wa kaunti ya Lamu wamenituma kwako wewe naibu wa rais kama principal assistant to the president, kwamba kuna mambo ambayo hayaendi vizuri na lazima niyaseme hapa leo ili wananchi wote wasikie kama vile wamenituma ndivyo nimesema. Number 2, wewe pia naibu wa rais uweze kufikisha huo ujumbe kwa mheshimiwa rais wa jamhuri ya Kenya, kwa sababu wananchi wa Lamu wamekasirika. Jambo la kwanza, mheshimiwa naibu wa rais, ulipokuja hapa pamoja na rais, kuna mambo tulikuomba na tukakwambia sisi kama wakazi wa kaunti ya Lamu tumepitia shida mingi tangu uhuru miaka 61 iliyopita. Watu wa kaunti ya Lamu wamepitia shida na matatizo mengi sana, moja wapo ikiwa kubaki nyuma katika maendeleo katika jamhuri yetu ya Kenya nzima mahali ilipo. Number 2, katika mambo ambayo saa hii wamekasirika kwa sababu yao ni mambo inaitwa revenue allocation, ama ugavi wa rasilimali za kutoka national government kuja katika county government, ambayo saa hii imeletea hawa wananchi shida na wamekosa maendeleo, na wamesema kwamba lazima niweze kuwasilisha jambo hilo kwako naibu wa rais umweze kumwambia rais. Jambo la kwanza, ulipokuja hapa tulikuambia kuhusu barabara zetu, na tukakwambia tunashukuru serikali iliyopita ya mheshimiwa Uhuru Kenyatta waliweza kututengenezea barabara kutoka Gamba ikaja mpaka Mkoe Jeti. Na tukashukuru kwa sababu tulienda sisi kama delegation ya leaders tukamkuta president na akatupatia, the former president. Tunashukuru kwa hiyo kwa sababu ya the current president was the deputy president by then. Mlipokuja hapa tukakwambia kwamba kuna barabara zetu ambazo ni za jadi na ziko na shida sana. Barabara moja kati ya rais alisema kwamba itashughulikiwa katika muda wa wiki 3. Ni barabara ya kutoka junction ya Polytechnic Mapenya mpaka Mkunumbi. Alituambia kwamba hiyo barabara akirudi Nairobi after 3 weeks hiyo barabara itaanza kushughulikiwa, na mpaka leo hiyo barabara haijawahi shughulikiwa. Wananchi hawa wametoka Mapenya, Mkunumbi na kuingineko, wamebidi wazunguke njia ndefu sana wakiaccess Mpeketoni Town kupata huduma zao. Hilo ni jambo ambalo mheshimiwa rais limekasirisha hawa wananchi, na lazima naibu wa rais lazima niseme. Jambo lingine, nataka nikuambie ukweli kwa sababu mimi ni truthful man hapa. Watu wa Kera wameleta ufisadi kutoka Coast Region, wameileta hapa kwetu Lamu. Ukikuta zile barabara zinatengenezwa hapa, maramu inamwagwa hapa, ingine inamwagwa pale kidogo, after 3 days hakuna barabara, wananchi hawezi kuaccess mahali wanaenda kwa sababu barabara inatengenezwa vibaya. Ufisadi umekidhiri hapa kaunti ya Lamu kwa sababu ya viongozi fulani ambao wanashirikiana na watu fulani kufanya ufisadi, ati ni barabara wanatengeneza na hakuna barabara wanaunda. Barabara nyingi sana feeder roads huko zimetengenezwa na Kera na Kura, hakuna access, huwezi kuendea hiyo barabara kwa sababu ziko na shida. Tuko na barabara moja hapa ambayo inatoka hapa Lake Kenyatta kwenda paka Uziwa Junction. Barabara hiyo wafisadi walikuja hapa, nimepeleka hiyo malalamishi mpaka kwa Kenya Anti-Corruption Commission, nao pia wamehongwa. Saa hii barabara hiyo ilitumia 19 million na saa hii hakuna barabara, watoto hawezi kuaccess wakienda shule. Hiyo ni ufisadi wa hali ya juu, na lazima naibu wa rais hiyo jambo ishughulikiwe kwa sababu kusema ukweli sisi tumeumia. Tuko na barabara yetu pale Gamba. Wakati Gamba barabara iliharibika, tuliweza kuambia
waziri na akatuhakikishia kwamba hiyo pesa iko. Baada ya siku tatu siku nne contractor alikuja akatengeneza kama temporary measures. Saa hii tunapoongea mvua ikinyesha hautaweza kuaccess Lamu from Malindi ukuje hapa Lamu kwa sababu hiyo barabara saa hii haiwezi kupitika na contractor ameondoka, ameenda zake, tumeachwa wapweke kama ambao hatukuwa na hatuna serikali. Jambo hilo lazima mheshimiwa naibu rais mimi niliseme kwa sababu mimi nimechaguliwa na hawa wananchi kuwasilisha shida zao na matatizo yao. Mheshimiwa seneta, tuangalie masaa tafadhali. Asante bishop. Ya mwisho mheshimiwa naibu rais, hapa kaunti ya Lamu ndio mpaka saa hii 61 years since independent ndio mahali ambapo over 50% ya mashule bado ni za udongo. Ukienda shuleni unakuta mashule ni za udongo, watoto wetu waweze kupata access ya education kwa sababu saa hii hiyo mashule haijatengenezwa, tumeachwa nyuma, tumesahaulika kama watu wa Lamu. Lazima tuseme kwa sababu president wetu wa Jamhuri ya Kenya anasemaga most of the time that education is the greatest equalizer in the history of our time. Saa hii tuko under CBC program ambao tunataka watoto wetu wa kaunti ya Lamu waweze kucompete na watoto wa developed counties zingine hapa Lamu. Kama wao watoto wanatembea katika shule za matope, watasoma lini? Elimu ya Lamu itainuka lini? Tutaendelea lini kimaisha kama bado tunaendelea kubaki nyuma? Jambo la mwisho, maji hapa kaunti ya Lamu ndiko mahali ambapo kumebaki kabisa nyuma katika mambo ya project za maji. Hao wananchi ku access maji inakuwa ni shida. Ukienda Witu hakuna maji. Na pia vile vile niseme hiyo project ya maji, juzi kuna project imepatiwa hapa 48 million hapa Witu. Ufisadi umefanywa, saa hii tunapoongea hiyo fedha zimefujwa na hakuna kazi imeendelea. Hiyo pia nitaambia kwamba Kenya anti-corruption waweze kuinvestigate hiyo project kwa sababu ni mambo mbaya ambayo saa hii tunatuwetu kuruhusu. Jambo la mwisho ni mambo ya stima. Stima ni jambo ambalo pia sisi tumebaki nyuma. Serikali lazima ituangalie katika mambo ya kuona kwamba stima zetu ama last mile connectivity zimeweza kuwekwa kwa mashamba na kwa vijiji na mashule katika wananchi wa Lamu waweze kuwa kama wananchi wengine wa Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa naibu rais, watu elire adwa yoka marora gatairi aliriko noge twira mage kona thena ogo ogo karo ebafu ukaumana zafuni nigetho mateithie. Leo umekuja mheshimiwa naibu rais, sisi tuko nyuma yako na tunasema kwamba hawa wananchi wa Lamu lazima waangaliwe. Hiyo kilio ambayo nimesema, tafadhali waweze kushughulikiwa ili mambo yao yaweze kuingia katika limelight ya serikali ya Jamhuri ya Kenya. Mambo ya one man one shilling, mimi hiyo mheshimiwa naibu rais ninakwambia hiyo hapa Lamu tumeongea na hawa wananchi na tunashughulikia. Juzi ulianzisha mambo ya kumwaga pombe. Mimi nilikuwa katika mstari wa kwanza kumwaga pombe hapa. I am the only leader ambaye alichukua mtungi akamwaga pombe hapa kaunti ya Lamu. Kwa sababu hawa vijana wetu, watoto wetu walikuwa wamepotelea katika mambo ya pombe. Mheshimiwa, tafadhali tuko kwa mazishi. Malizia tafadhali. Naibu rais akanisupport tukamwaga pombe. Sasa vijana wameanza kufanya kazi mzuri na tumekubaliana kwamba hapa lazima tuongeze population. Ama hatukubaliana hivyo? Hiyo mambo ya one man one shilling nimesema izuriwe kidogo. Hapa tumejipanga Lamu na sasa hivi tutaongeza population, tutakuwa wengi, na tukiwa wengi bila shaka najua kwamba hiyo one man one shilling ikikuja tutakuwa pa, bado sisi tuko katika paa. Na nimesema kwamba kama vile mradi wangu ule wa Gedhuku project mnaujua. Sasa hii wakati nipo kwa nafanya campaign kwa sababu ya kazi nzuri ambayo mmefanya, nikikutana na mama mjamzito nikiwa nikiomba kura nilikuwa nampatia 500. Sasa hivi vile nimekuwa senator, ongeza 1000. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa, thank you very much. Mheshimiwa, chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Asante. To say a lot. Asante sana. Naomba nichukue nafasi nimkaribishe naibu wa gavana, chairman wa governors council aweze kuendelea kutoka hapo. Na nasema pole sana kama nimeendelea.